MC Ndutu Ndutu. Ya, nambie inapendeza mwanangu. Bwana kuona uko na glay hapo. Ya, ni kweli niko na mdogo wangu hapo. Hivi rais wa Kenya anaitwa nani? Nibudo. Anaitwa Uhuru Kenyatta. Ya, amepata ni Uhuru Kenyatta. Je, na rais wa Zambia anaitwaje? Rais wa Zambia anajibu mimi. Atakuwa anaitwa Uhuru Zambita.